Kuna hadithi nyingi zinazoweza kuambiwa kuhusu vita ya pili ya dunia, kutoka kwa kusikitisha hadi chanzo. Lakini moja ya kusisimua ilikuwa ile ya familia ya Akune, iliyogawanywa na vita dhidi ya kila mmoja na dhidi ya utambulisho wao. Ichiro Akune na mkewe Yukie walihamia Amerika kutoka Japani mnamo mwaka wa 1918 kutafuta fursa, wakifungua duka ndogo la vyakula katikati mwa California na kuwalea watoto 9. Lakini wakati Bi Akune alipofariki mwaka wa 1933, watoto hao walitumwa kuishi na jamaa nchini Japani. Baba alifuata muda mfupi baadaye. Ingawa hatua hiyo ilikuwa marekebisho ngumu baada ya kuzaliwa na kukulia Amerika, mtoto mkubwa wa Hari aliunda uhusiano wa karibu na mjomba wake mkuu ambaye alimfundisha lugha, utamaduni na maadili ya Kijapani. Walakini, mara tu Hari na kaka yake Ken walikuwa na umri wa kutosha kufanya kazi, walirudi nchi waliofikiria nyumbani, wakikaa karibu na Los Angeles. Lakini kisha, Disemba tarehe 7 mwaka wa 1941, shambulio kwenye Pearl Harbor. Sasa ikiwa na vita na Japani, serikali ya Marekani haikuamini uaminifu wa wananchi hao ambao walikuwa na uhusiano wa familia au kiukoo na nchi ya adui. Mwaka wa 1942, takriban Wamarekani wa Japani 120,000 walioishi kwenye pwani ya magharibi walinyimwa haki zao za umai na kulazimishwa kuhamia kwenye kambi za muda. Ingawa wengi wao kama Hari na Ken walikuwa Nisei, Wamarekani au watu wa uraia mbili waliozaliwa Marekani na wazazi wa Japani wahamiaji. Ndugu hao hawakuwa na mawasiliano mdogo sana na familia yao huko Japani, lakini walijipata kwenye kambi katika sehemu ya mbali ya Colorado. Lakini hadithi yao ilibadilika wakati waajiri kutoka huduma ya ujasusi wa jeshi la Marekani walifika kambi hiyo wakitafuta wajitoleaji wanaozungumza Kijapani. Licha ya matibabu yao na serikali, Hari na Ken walipata nafasi ya kuondoka kambi na kudhibitisha uaminifu wao kama raia wa Marekani. Baada ya shule nchini Japani, hivi karibuni walianza huduma yao, kutafsiri nyaraka zilizokamatwa, kuhoji wanajeshi wa Kijapani na kutoa propaganda za lugha ya Kijapani yenye lengo la kuwashawishi vikosi vya adui kujisalimisha. Kazi ya ndugu hao ilikuwa ya dhamani kwa juhudi za vita na kutoa habari muhimu ya kimkakati juu ya ukubwa na eneo la vikosi vya Japani. Lakini bado walikabiliwa na ubaguzi na kutokuamini kutoka kwa askari wenzake. Hari alikumbuka mfano ambapo vifaa vyake vya mapigano yalikuwa vibaya kabisa kabla ya kuingia kwenye eneo la adui, huku afisa huyo mweupe akisita kumpa silaha. Walakini, ndugu wote wawili waliendelea kutumikia kwa uaminifu hadi mwisho wa vita. Lakini Hari na Ken hawakuwa ndugu pekee wa Akune waliopambana katika Pasifiki. Bila kujua wao, ndugu wawili wadogo, 3 na 4 kati ya wavulana 5 wa Akune walikuwa wakitumikia kwa bidii katika jeshi la kifalme la Japani, Saburo katika jeshi la ndege la Navy na Shiro mwenye umri wa miaka 15 kama mkufunzi wa mwelekeo wa waajiri wapya. Vita vilipoishika, Hari na Ken walihudumu katika vikosi vya kazi vya washirika na walionekana kama wasaliti na wenyeji. Ndugu wote wa Akune walipokusanyika kwenye mkutano wa familia huko Kagoshima, baada ya muongo mmoja, ilifunuliwa kuwa jozi hizo mbili walikuwa wamepigana kwa pande zinazopinga. Hali ziliwaka na pambano lilikaribia kuzibuka hadi baba yao aliingia. Ndugu hao walifanikiwa kufanya amani na Saburo na Shiro walijiunga na Hari na Ken huko California, na baadaye walipigania jeshi la Marekani nchini Korea. Ilichukua hadi mwaka wa 1988 kwa serikali ya Marekani kukubali udhalimu wa kambi zake za ufugaji na kuidhinisha malipo ya fidia kwa waathirika. Kwa Hari, majuto yake ilikuwa kutokuwa na ujasiri wa kumshukuru mjomba wake mkuu wa Kijapani ambaye alikuwa amemfundisha sana. Hadithi ya ndugu wa Akune ni mambo mengi: familia iliyogawanywa na hali, matibabu ya haki kwa Wamarekani wa Japani na mapambano ya kibinafsi ya kupatanisha utambulisho viwili vya kitaifa. Lakini pia inaonyesha hadithi kubwa kuhusu historia ya Marekani, ukandamizaji unaokabiliwa na vikundi vya wahamiaji na uvumilivu wao katika kuishinda. Ikiwa unafurahia kujifunza kuhusu historia, jisajili kwa kituo hiki, kwa sababu masomo ya jana yanaweza kutusaidia kukabiliana na changamoto za leo.